Ile shida mumetaja hapa, shida ya ukosefu ya usalama, shida ya kutolima mashamba yenu, shida ya wafugaji, shida ya maji, shida ya njaa, shida ya kutokuwa barabara, mimi nimepitia hiyo yote. Na kwa kweli wanalaikipia, hizo shida mumesema tunasuluhisho hapa. Suluhisho hapa ambaye itachukua maoni yenu. Nyinyi ndio mnasuluhisho. Museme tunataka tufanyio namna hii ili tuweze kufaidika. Na yeye ndio suluhisho hiyo. Na ndio sababu wale ambaye hawataki shida ya Laikipia itatuliwe. Hawataki shida ya Turkana itatuliwe. Hawataki shida ya Baringo na Samburu na Elgeyo Marakwet ya usalama itatuliwe. Ndio wale ambaye wanapinga yeye kwa sababu yeye sasa anataka kusimama na shida ya mwananchi wa kawaida. So ujue hii vita tunaenda kupiga kura ni wewe ujichague utaendelea kukaa vile ulikuwa unakaa na kulia na serikali haikusaidii kutoa shida, ama utasimama na mwenye anasema kuwa atakuja asaidie wewe, asaidiane na wewe, tuondoe hiyo shida inaiondoke na wewe uweze kuinuka. Uchaguzi ni wako. Na wewe ndio deep state. Usidanganywa kuna deep state mahali ingine. Wale watu mheshimiwa Kachagu ametaja hapa, they are no deep state. Wana kura moja. Nyinyi kura yenu ni ngapi? Mingi. Nyinyi ndio deep state. Nyinyi ndio mtaamua. Nyinyi ndio mtapiga kura na nyinyi ndio mtaamua. Kwa hivyo jitie moyo tumchague. Jitie moyo tumchague na timu yake ambayo itasaidiana na shida zenu, tumsaidie na mwenye amesimama mjumbe. Kama ni huyu kijana mnapima mnaona ndiye anatosha, ndiye atasaidiana nanyi awe macho yenu mbele yake, umpatie kura.